Nao wenyeji Kenya Pipeline waliwashinda wakinzani wa jadi KCB seti 3-0 na kunyakua kombe la makala ya kwanza ya mashindano ya mpira wa wavu ya Kenya Pipeline katika ukumbi wa Kasarani. Pipeline ikiongozwa na Pamela Dhiambo, Triza Tuka, Lois Simiu na Immaculate Nekesa ilishinda seti ya kwanza alama 25-17. Na benki KCB walirejea kwa vishindo lakini wakapoteza seti ya pili alama 26-24. Aidha Kenya Pipeline ilishinda seti ya tatu alama 25-19 na kunyakua wa kombe hilo. Wakati huo huo, mabingwa wa Afrika Mashariki shule ya wasichana ya kwa Thanze walinyakua ubingwa huo baada kuwashinda wakinzani wa jadi Soweto seti 3-1 kwenye finali. Kwa Thanze ilishinda kwa seti za 25-15, 21-25, 25-23 na 25-19. Timu ya Kenya Pipeline ya wachezaji wazoefu ilinyakua ubingwa wa mashindano hayo baada ya kuwashinda wenzao wa KCB seti 2-0.